Sema mwaka wa 98 kwamba nita jiuzulu ama nita staafu kipindi hiki cha miaka mitano ikisha. Wengine hawa kuamini kwa sababu wanaamini power katika kontinenti la Afrika kwamba kuna mtu anaweza kuwacha power ya uraisi. Power iko kwa wananchi. Na sisi tu ni wadhamini yao. Na ndio nataka kuambia wananchi wetu wanaotafuta democracy. Tafadhali muwe na principle ya kuamini yale mnayoamini. Haiwezekani kiongozi kuruka hapa, kesho anaruka hapa, kesho anaruka hapa. Iwe unaamini kwamba naingia chama cha KANU kwa sababu gani? Uingii tu kwa sababu ni chama cha KANU. Lazima kuangalia kwa makini mwongozo wa KANU ni nini. Na unasema chama hiki kinanifaa. Na nitaka hapo. Kugiwapo nini? Hiyo kitawasaidia, nasema haya kwa sababu nitaondoka kwa siasa ya motomoto mina kwa raia mwema. Lakini wale wanaozingatia kuongoza, musiweke Kenya chini. Musiweke msingi wa siasa zenu kwa chuki. Kama yuko mtu ametukana mimi na msamee. Na kama yuko mtu ambaye nimesema chochote ambacho kimeumiza roho yake unisamee.